la kuahirisha kufunguliwa kwa shule za msingi na zile za upili hadi tarehe 6 mwezi Mei mwaka huu kutokana na mvua kubwa inaendelea kunyesha na kusababisha mafuriko. Wanafunzi na wazazi wamepigwa na butwa baada ya kupokea taarifa hiyo wakiwa njiani kuelekea shuleni, huku wengine wakiwa tayari wamefika shuleni. Wanafunzi wengi ambao walikuwa tayari wamefika katika shule ya msingi ya Kajiado Township kwa masomo ya muhula wa pili wamelazimika kurejea nyumbani kuendelea na likizo hadi wiki ijayo wakati shule zitakapofunguliwa baada ya ufunguzi kuahirishwa hadi tarehe 6 mwezi Mei mwaka 2024. Kama walimu wajipange wasikie kama wangekuwa wametuambia jana, ili tusiharibu nauli bure. Sasa bado nilikuwa naenda kufanya, lakini hata pesa nauli nimeshaitumia. Wazazi ambao tayari walikuwa wamefika Kajiado mjini kuwapeleka wanao kwenye shule zilizo nje ya kaunti ya Kajiado wameshangaa kupata taarifa hizo wakiwa njiani kuelekea shuleni, wakisema kuwa serikali ingepaswa kutoa taarifa hizo mapema. Pokea taarifa wakati nimefika hii town na nilikuwa nampeleka Kajiado Boys Primary School. So ningeonelea kama ni mzuri wao wanaweka fixed date ambayo inafaa kwa watoto, hata kama changamoto kama hizi zinazotokea ungekuwa wanatangaza hiyo kitu mapema kuliko cost wazazi waumie alafu tena baadaye waanze kusema shule itafunguliwa siku fulani. Kwingineko, wazazi kutoka kaunti ya Kisumu wamegadhabishwa na kuahirishwa kwa tarehe ya ufunguzi wa shule, huku wanafunzi wengi wakionekana kukwama katika vituo vya mabasi kote nchini. Katibu mkuu wa chama cha KUPPET tawi la Kisumu Zablon Nawange amekosoa serikali kwa kutoa taarifa hizo saa za usiku badala ya kufanya hivyo mapema. Despite the fact that it was given, the notice was given very late at night and most of our students are stranded, some of the teachers also have reported, we are demanding that the government must declare the floods a disaster. So as a union we are saying that the government must ensure that the disaster teams are on the ground to ensure that the schools are ready by next week. Maureen Bosire, Runinga, Yeluka. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura